PPAA ni mamlaka rufani ya zabuni za umma. PSPTB ni bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Taasisi hizi mbili leo Machi 1, 2025 zimeungana katika bonanza lililoandaliwa kwa lengo la kuhimiza watumishi kufanya mazoezi, lakini pia kudumisha ushirikiano baina ya taasisi hizo kwa kutekeleza sera ya serikali ya kudhibiti ugonjwa wa ukimwi pamoja na magonjwa yasiyoambukiza. Yamefanyika mazoezi na michezo mbalimbali katika bonanza hilo, ikiwemo kukimbiza kuku, kukimbia na magunia, kuvuta kamba, mpira wa miguu pamoja na michezo mingine mingi, ambapo baada ya bonanza hilo washiriki walioibuka washindi walikabidhiwa zawadi zao. Kwa kutambua umuhimu wa jambo hilo, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi nchini Bwana Godfrey Dimbanyi anatueleza umuhimu wa bonanza hilo. Lengo la mazoezi haya na bonanza hili ni kwanza kujenga afya nzuri kwa wafanyakazi, lakini pia ni sehemu mojawapo ya wafanyakazi kufahamiana kutoka taasisi moja kwenda taasisi nyingine, wanafahamiana, wanajenga undugu na urafiki katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya serikali. Lakini pia kama mnafahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza sana kutenga angalau mara moja kwa mwezi wafanyakazi kukutana na kufanya mazoezi ya pamoja ili kujenga miili yao, kwa sababu afya ndio mtaji wa kwanza ambao unaweza kusababisha watu wakaleta tija sehemu ya kazi. Naye afisa masoko kutoka bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi Bwana Dickson Molel anatueleza umuhimu wa watumishi kufanya mazoezi. Niseme kidogo kuhusu umuhimu wa mazoezi, sio tu kwa watumishi wa umma ila ni kwa mtu yeyote yule, lakini sana nitagusa kwa watumishi wa umma kwa sababu ndicho ambacho kimetuweka hapa. Muda mwingi tunautumia katika taasisi au maofisi ambayo tunafanya kazi, hatupati sana muda wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo mabonanza au vitu vinavyotukutanisha katika michezo kama hivi vinatuweka vizuri kiafya, kwa sababu tunaamini kwamba mtu akifanya mazoezi hata uwezo wa kufikiri unaongezeka, afya inakaa vizuri. Maana kuna magonjwa ambayo tunaepukana nayo kwa kufanya tu mazoezi, wala hahitaji kwenda hospitali. Kwa hiyo niendelee kutoa rai na kuwapongeza wote ambao wameshiriki leo katika bonanza hili, lakini pia zawadi zitatolewa. Mtaona watu wamefurahi, washindi katika michezo mbalimbali ikiwepo mbio za mita 100, kukimbia kwenye magunia, ushindi kama hivyo, watu wanaendelea na mpira wa miguu. Kwa kweli shangwe ni kubwa, watu wamefurahi, hivyo watu waendelee kufanya mazoezi. Yes. Hawa pia ni baadhi ya wadau wakitueleza maoni yao kuhusu bonanza hilo. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV. Kwa jina naitwa Agnes Sai. Ni mkuu wa kitengo cha huduma za sheria, mamlaka ya rufani ya zabuni za umma PPAA. Tuko hapa leo kushiriki bonanza ambalo linahusisha taasisi mbili, PSPTB pamoja na PPAA. Tumeshiriki michezo mbalimbali, takribani michezo 20, na katika bonanza hili tumejifunza mengi, tumefahamiana na vile vile tumeweza kujenga afya zetu. Na kwa bonanza hii kwa kweli tunashauri na taasisi nyingine ziweze kufanya kitu kama hiki ili kuendelea kupata elimu mbalimbali, kufahamiana majukumu ya taasisi mbalimbali, lakini pia kama watumishi kujenga uhusiano bora zaidi. Majina yangu mimi ni Bi Nancy Jacob. Mimi ni msimamizi wa eneo la rasilimali watu na utawala katika bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Leo tulikuwa tuna bonanza la michezo. Kwa kweli tumeona ushindani ambao ni wa kirafiki, ushindani ambao ni mzuri kwa ajili ya kujenga afya zetu. Lengo letu ni moja, kuhakikisha ya kwamba magonjwa sugu yasiyoambukiza tunayatokomeza, lakini pia kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wa PSPTB na wa PPAA wanajenga afya bora kabisa.